boldness. Sawa sawa. Sasa unapoenda mbele za Mungu kwa ujasiri na maneno nitakuonyesha pia na neno, kwa sababu Mungu ananiangalia neno lake apate kulitimiza, lakini lazima ujue kwamba uendi mbele za Mungu na Biblia, unaenda na neno ambalo neno linaitwa ahadi kulingana na kile unachotaka. Ndio maana usiende mbele za Mungu kabla hujajua unachotaka amesemaje kwenye neno lake. So neno lake ndio ahadi aliyokupa. Sawa sawa. Sasa unapoenda na lile neno na ukaomba na ukasema amen, neno amen manake iwe kama nilivyoomba. Sawa sawa. Ndio maana neno amen. Let it be so. Sasa nilichoomba mimi ni haya maji. Niliposema amen, manake nimefunga faili kwenye ulimwengu wa roho. Sawa sawa. Nimekubali hilo kwenye ulimwengu wa roho. Nimekubali hiyo ahadi kwenye ulimwengu wa roho. Lakini kumbuka kwamba hicho kitu nilichokiomba na kihitaji kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo niliposema amen, there is always a gap. Jua kwamba ninaposema amen kuna nafasi hapa kati ya niliposema amen na hicho kitu kutokea, na hapo ndipo penye vita. Vita unaweza usione kwenye kuomba. Shetani anaweza kukuacha uombe, lakini atakuja anafanya vita kwenye ile distance, kwenye ule umbali ule wa niliposema amen na pale hichi kitu kimetokea, ninayo maji yangu physically kabisa. Sasa naona nina maji sawa sawa, naona na kitu na mimi nashuhudia kwamba Bwana nilimuomba Mungu this is specific na ninacho. Sasa hapa ndipo watu wanapoteza, hapa ndipo watu wanapoteza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa umeelewa mfano? Umeuelewa? Umepata picha? Nikaenda kwenye maandiko pia. Sasa hii ni muhimu sana. Piga hesabu, mtu ameomba Mungu, ninaomba uniponye. Tena amekuwa very serious, akamwambia Mungu ukiniponya nitakutumikia. Mpaka amempa Mungu na ahadi na nadhiri. Na kuna wengine wanaenda mbele za Mungu kabisa, wanatanguliza na nadhiri. Mungu ukiniponya au whatever, ukimwokoa mume wangu au tushule kuniponya nitakupa hichi kitu. Sawa sawa Na labda ukaenda advance kabisa ukampa God ni advance kwamba msikia. Sawa sawa. Sasa kwenda ni advance haitaondoa mchakato. Umeelewa? Haitaondoa nini? Mchakato. Mchakato lazima utabaki. Sasa ukamwambia Mungu, neno lako ni kweli. Neno lako linasema kwa kupigwa kwako mimi nimepona. Ninapokea uponyaji sasa katika jina la Bwana wangu Yesu Kristo. Amen. Kwa nini nafikia maneno hayasikika kwenye ulimwengu wa roho? Imesikika, hata upepo unasikika kwenye ulimwengu wa roho. Sembuse maneno yako yamesikika. Sasa tatizo linalotokea la kwanza, nakuta mtu alipoomba hivyo hakuwa serious, kwa hiyo amesahau. Hakumaanisha kwa hiyo amefanya nini? Amesahau. Hiyo imeenda. Lakini kingine anaweza akawa alikuwa serious, lakini kitu ambacho watu wengi waliookoka hawajui, watoto wengi wa Mungu hawajui kwamba uliposema amen, kuna safari hapa ya amen na wewe kuishi kwenye huo uponyaji. Hapo ndipo watu wanapoteza kila kitu. Sasa I want to take you briefly in that journey. Nataka nikuchukue haraka kwenye safari ambayo nimejifunza miaka mingi iliyopita, ambayo itakusaidia sana. Sawa sawa Kama unataka kweli kuona hii safari itakusaidia, labda nikwambie, ulichoomba ulishapokea, lakini kwenye ulimwengu wako. Ulichoomba ulishapokea. The only problem, tatizo pekee ambalo wewe labda ulijui au unataka kujicommit, tatizo ni kwamba ulipokea ila kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. So uponyaji ambao unauomba, inawezekana unaomba mara ya 100.
Ngoja nikupe ushuhuda mmoja kabla tujaenda kwenye maandiko. Mhubiri mmoja ambaye sasa yupo alikuwa anaitwa Catherine Huluman, anasema alikosea kwenye maisha yake. Alipoanza kumtumikia Mungu alikosea. Akaenda akaolewa na mume wa mtu. Sasa si alikosea? Alikosea. Lakini baadaye kwa neema ya Mungu akaamua kufanya maamuzi ya toba. Unajua toba ni kugeuka Kama hujageuka hujatubu. Yaani kama hujaacha kitu hujatubu. Kwa hiyo akamwambia yule ndugu siku moja, life is over. Kwamba imeisha, mimi narudi kwa Mungu wangu. Kwa hiyo akapaki vitu vyake akaondoka. Sasa miaka mingi baadaye watu wakawa wanamsema, kwa hiyo anasikia yale maneno wanamsema, kwa akimsema anarudi kwa Mungu kutubu. Anarudi kwa Mungu kutubu. Anarudi kwa Mungu kutubu. Anarudi kwa Mungu analia, anatubu. Siku moja anasema, to make the story short, siku moja anasema akamsikia Yesu anamsemesha kwa mara ya kwanza masikioni kabisa. Akamwambia, ni dhambi gani unaomba nikusamehe? Nionyeshe hiyo dhambi nami nitakusamehe. Unaelewa? It is that day aligundua kwamba alishasamehewa tangu alipotoka kwenye ile nyumba ya yule mwanaume. It was over. Hello, are you getting the picture? Sasa twende kwenye neno. Sasa lazima ujue kwamba Mungu ni roho. Hiyo usisahau. Nataka niongee kwa muda mfupi, lakini nataka nikuwekee steps ambazo ukizifuata vizuri hakuna namna utayumba. Kumbuka unaenda kumuomba sio Manase. Umenielewa? Niangalie vizuri. Kama unaenda kumuomba ni Manase na akakupa, ni wazi ungeiona katika ulimwengu wa mwili akikupa. Sasa na usingehitaji imani kwa sababu umeona akikupa. Unaenda kumuomba uwe na picha, usisahau. Let it sink in your mind kwamba Mungu ni roho. Yohana 4:24. Kwa hiyo unaenda kumuomba is a spirit. Kwa hiyo kama ni spirit, ujue unachoenda kupewa, unapewa kwenye ulimwengu wa roho. Are you getting the picture? Unaenda kumuomba, Biblia inasema katika Yohana 4:24, Mungu ni roho. So understand that when kumuomba mjomba wako, you are going to approach a spiritual being. Unaenda kuonana na kiumbe ambacho ni roho. Are you getting this? Kwa hiyo atakachokupa atakupa katika roho. Na ndivyo anavyosema katika Waefeso 1:3. Waefeso 1:3, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetupa baraka zote katika ulimwengu wa nini? Wa roho, ndani yake Kristo Yesu. Nifuate kwa sababu naongea kitu ambacho ni serious. Ukimisi haya mambo, unaweza ukamisi ulichokiomba kwa siku 3. Sawa sawa? Kwa understand kwamba Mungu anakupa katika roho na anakupa katika roho. Yaani roho Yohana 4:24 na anakupa katika roho Waefeso 1:3. Sawa sawa? Hiyo ujue kabisa. Tuko sawa? Hiyo uende na hiyo. Usipoenda na hiyo utayumba. Usipoenda na hiyo utatafuta vitu vya kuona kwa macho. Sawa sawa? Unapomaliza jua umemaliza kwenye ulimwengu wa roho. Umenipata mpaka hapo? Umenielewa Sawa sawa? Kama umenielewa sema amina. Sawa sawa? Na kwenye ulimwengu wa roho wanachoangalia kule ni neno. Sawa? Lakini hili neno sio lote. Neno uliloenda nalo kama ahadi ambayo Mungu amekupa. Mungu ameweka ahadi kwenye kila eneo. Kwenye eneo la ugonjwa kuna ahadi ameweka. Kwenye eneo la ndoa kuna ahadi ameweka. Sawa sawa? Sasa unapoenda kwenye ulimwengu wa roho, unapoenda kuomba, unaenda na ile ahadi. Ukichukua kwa ujumla utaiita neno. Lakini kwa sababu kwenye maombi unaenda kama ahadi. Na ukienda kama ahadi, Waswahili wanasema ahadi ni
deni, ndio